Papst dann erlitt die Hände. Junge, da kann we wagen. Da kann ich we wagen, Jesu. Kann be Musik. Da kann ich we wagen. Da kann ich we wagen. Mbele ya mama yangu, mbele ya baba yangu, na hata before ulijua janja wangu wote, kichwa wangu wote, mipango yangu yote. Ulijua nikidanganya karibu na 1, 2, 3. Ulijua nikidanganya kajeshi na ABC. Satisfaction. Is it an interruption? You are.